Ella, this is the first day. Ella, see the first day yako kukama hapa village market. Yeah, tangu zaliwe. This is your first day. It's lunch. Birthday, Ella. That's a lunch happy birthday. Eh, ini the old one, I remember. Sasa tunaenda the old one kwa nini? Si hapo ndo kuna CJ. Ah, mnaenda CJ. CJ unaenda wapi? Si Ozo. Salanja ametoka hivi. Eh, hapa ni Salanja ametoka, hapa ni Ella sasa. Hapa ni Ella. Lakini Ella anakuanga boring. Poa. Kwa gani tu watch? Simpigwa kila mtu kivyake. Sasa Ella Sufanya 12. Sufanya 12. Sasa hii kuna nini kwa kushindana. Shikoni video. Copy. Ikona nini for three? Before the taste is for three. Trampoline. For two. Making a job at the end. You never see a later for the end. PJ Maxx. At 1,000 per person. Take a trampoline, sir. Yes, you can see. You can see. You can see. You can see. Dog up.
socks. Kama hiko KCB hapa. Utapata tu. Hapa, naitwa jina yako, Ella. Oh, finally, tumepata supermarket. Mkate inanuka? Inanuka vizuri. So mimi niende? Naenda uchukue. Utakumbuka? Utakumbuka? Solange ata utamuelezea tu. Solange mtakuja tu naye vizuri hapa kulingana na nyalima sapo. Anaenda aende mpaka sijui kwa. Mapewa. Tutakala. Ambie sawa. Sema. Okay. Okay, no, I'm talking. Me too.